mnakuja mmechelewa na mnawahi kuondoka. Wilaya ya Kusini mnaongoza. Sasa hivi saa 3 sisi tumetoka mjini na tumefika hapa. Wafanyakazi tunajua kwa sababu ya distance, manake tunawapa muda angalau kuanzia saa 1:30 mpaka 2:30, ndivyo. Sasa hivi saa 3, na ndio maana mimi nikasema nije saa 3 kwa kuwapa ile muda hii mpaka 2:30 ndio mtu kachelewa kwa sababu ya shamba, lakini kanuni zinatuambia saa 1:30 tuwe kazini. Sasa mpe salamu na onyo kali wewe bosi wako afisa utumishi. Mwambie mkuu wa mkoa kaja saa 3:15 afisa utumishi hupo. Na kaangalia vitabu vya wafanyakazi kwenye daftari la watumishi wa sekta wanatakiwa kuwa 24, kawakuta watendaji 4. Na kwenye daftari la watumishi wa tawala za mikoa kwenye 26 wapo 6. Manake humu ndani ya jengo sasa hivi ambalo linatakiwa liwe na total ya wafanyakazi wangapi? 24 na 26. Tumepata wafanyakazi 10. Lakini hatufanyi kazi. Na mimi siku moja nishakuja nimekaa pale, ndio maana leo nikaamua kuja. Saa 5 watu wanaingia hapa, unaona anaandika buku. Hana sababu yoyote. Mfanyakazi anatakiwa aingie ofisini aripoti kwamba amefika, whether kwa kwenye mfumo ama manually. Akimaliza hapo, akitaka kutoka kwenda field afisa utumishi anatakiwa fanya nini mtumishi? Wangapi wanaandika? Nipeni buku lao la wanaloandika. Hapa mara ya mwisho tarehe 8 mwezi wa 10. Toka mwezi wa 8 daftari hili halijaandikwa kwamba kuna mtumishi kashakuja mapema au kachelewa, lakini anaenda zake Makunduchi kufuatilia shughuli zake alizopangiwa. Hamna toka mwezi wa 8. Maana wakija wakaguzi wengine watasema kwamba hapa wananchi hawahudumiwi. Tunakaa kwenye viti na si kazi zetu. Baraza la mji tumepandishwa hadhi, si ndio? Si tumefurahi? Dhamira yetu hapa twende wapi? Si kwenye manispaa. Sasa manispaa hiyo inakuwaje haina watu wanaofanya kazi? Mimi najua taarifa zenu, hapo vitengo ambavyo vinafanya kazi na taarifa ninazo. Lakini generally kwamba wewe unakuja hapa sasa hivi afisa utumishi ndani kuna watu wangapi hajui. Sasa hivi hapa tuanze kuhesabiana manake. Mmoja mmoja tujue kwenye 70 wa mwangapi, alafu tujumlishe waliokuwa likizo, alafu tujumlishe waliokuwa nje kwenye vituo, alafu tutajua wangapi wachelewaji. Na mimi siku moja nishakuja nimekaa pale, ndio maana leo nikaamua kuja. Saa 5 watu wanaingia hapa, unaona anaandika buku. Hana sababu yoyote. Sasa nyie maafisa utumishi kila siku mnaitwa semina mafunzo, lakini hamna mnalolifanya. Sasa afisa utumishi anaingia kazini saa 4, afu yeye awasimamie nini watumishi wengine? Sawa, tumepewa mpaka saa 2:30 kwa sababu tunakaa mbali wengine. Kwa hiyo tunatarajiwa tuingie saa 1:30, lakini tumeongezewa saa nzima. Hata kama umetoka kwako saa 12 hapa mpaka saa 2:30 utakuwa ushafika. Kwa hiyo kila wiki naitaka ripoti ya ukweli, kwa sababu nishaagiza watu wengine hilo walifuatilia. Mkiniletea taarifa uongo. Sasa mimi leo nimekuja kukumbusheni, na ziara kama hizi zitakuja tu nyingi. Kwanza hawa ambao leo hawajaja hawa mpaka muda huu, hebu wapeni barua wajieleze kwa nini. Na mimi nataka tutumie hili la watumishi waajiriwa wa tawala za mikoa. Ijumaa hii
kuna watu 10 kati ya 20 na mwaulize mlikuwa wapi. Hebu wafanyeni wajue kwamba wana wajibu wa kuja pamoja na nyinyi wenyewe, kwa sababu afisa utumishi hayupo hapa. Sasa akija katibu tawala, mwambie mkuu wa mkoa alipita leo na kakagua madaftari yetu na yote hayako sawa. La watumishi wa sekta nyingine, hawa ndo wanakuwa na sababu Ijumaa, na hii mnatakiwa nyinyi mwafuatilie, kwa sababu ni kweli kila pahala wanasema Ijumaa na ripoti kwenye darasa, lakini wanaweza wasiwepo huko wala wasiwepo hapa.